Kwa niaba ya serikali ya Bagamoyo, kwanza kumtakia heri ya kuzaliwa kaka yangu Mrisho Mpoto. Bahati nzuri nikiwa sekondari Jangwani, wenzetu wa Umoja Mataifa waliniunganisha naye kama msanii mashuhuri katika taifa letu, hasa kwenye fani ya mashairi. Na mimi wakati ule nilikuwa naandika sana mashairi, kwa nikaunganishwa naye nikiona basketi za Jangwani kipindi kile. Kwamba sasa mkuze huyu binti na yeye afike mbali zaidi. Leo kwa kweli nina furaha kubwa sana kuwa sehemu ya watu ambao wameshiriki katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Nami nimtakie heri, baraka, afya njema na maisha marefu. Lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze sana sana kwa kuweza kutambua na kuthamini mchango wa mwanamke kwenye taifa letu. Ni watu wachache sana ambao wanatambua na kuthamini nafasi ya mwanamke. Na ni watu wachache sana wanaotumia siku zao za kuzaliwa kurudisha kwenye jamii na kugusa jamii iliyowazunguka. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, lakini nitoe wito kwa wasanii wote nchini kuiga mfano wake. Kwa kweli ni jambo jema, badala ya kuchukua fedha kwenda kustarehe, ni vizuri tunapokumbuka siku zetu za kuzaliwa pia tukumbuke tulipotoka, tulipo na wapi tunaelekea. Lakini pia kwa namna ya kipekee kama alivyosema kaka yangu Mpoto, naomba na mimi nichukue fursa hii kumshukuru sana mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama ni mpiganaji anayejali watu wake, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha trilioni 1.3 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya elimu, afya, maji na barabara. Na sisi huku Bagamoyo, kwa sababu tuna halmashauri mbili, kule Chalinze Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 1.6, na hapa Bagamoyo ameleta zaidi ya bilioni 1.4 kwenye miradi mbalimbali ya elimu, kwenye miradi ya afya, kwenye miradi ya maji. Kwa kweli ameacha alama kubwa sana kwa wananchi wa Bagamoyo, na sisi kwa niaba ya wananchi tunamuombea afya njema rais wetu na maisha marefu. Mwenyezi Mungu aendelee kumuongoza, ampe hekima na busara ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa ndugu yetu, lakini pia niwakumbushe kesho panapo majaliwa tunaenda kwenye uzinduzi wa tamasha la 40 la kimataifa la sanaa na utamaduni ambalo linafanyika katika chuo chetu cha sanaa Bagamoyo. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote kuja Bagamoyo. Ni kipindi cha kihistoria, haijawahi kutokea. Kwa kweli hamasa ni kubwa sana, mambo makubwa yatafanyika kuanzia kesho Alhamisi mpaka Jumamosi. Tutashiriki pia kwenye shughuli za utalii. Naombeni mtunge mkono, Bagamoyo mpya tunaijenga. Na nichukue fursa hii kuambia wenzetu Bagamoyo asanteni sana.